process inaanza pole pole. Atakuja kufungua nyariba alikwenu hapa. Kuna barabara pia ingine anakuja nyariba alimasaba. Na stima. Atakaa hapa siku mbili. Kwetu hapa Kisii. Ataenda kule Bonchari, atafungua barabara. Ataenda kule kituti cha Chenon, atafungua barabara na stima. Ataenda kule Bumachoke, atafungua, atapeana pesa hospitali, na atajenga maneno kile. Na atakuja sawu Mugrango, na atafanya hiyo kazi kile.